Jambo jingine kama maelekezo ni swala la madiwani, wenzangu wamelisema, sipendi kulirudia. Madiwani tushuke. Nimeambiwa mnataka elimu ya uongozi, tutaenda kuitafuta, tutaenda kujipanga kama tutaweza. Nakumbuka kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa, pengine wengi wenu wapya, lakini wale waliokuwa si wapya walipata nafasi ya mafunzo. Sasa mmeingia wengi, asilimia kubwa ni wapya. Kwa hiyo tutakwenda kujipanga, tutafute namna ya kuwapa mafunzo yale, kama ya pamoja tutaweza, ama kuziendea taasisi zinazofunza masuala ya uongozi, kuwaombea hata kwa awamu tuwe tunawapeleka. Vyote hivyo tunafanya ili muweze kufanya kazi zenu kwa uweledi. Lakini sasa hivi msituambie kwamba hamjui wajibu wenu. Mnajua, nendeni mkatekeleze wajibu wenu. Nimalizie kusema niliyotaka kuyasema kwa kutoa shukrani za dhati kabisa. Ninaomba kipekee wana Manyara, kwa kweli nimefanya ziara kwenye mikoa kadhaa ya nchi hii. Nimepata hiyo bahati, tangu nimekuwa katibu mkuu nimetembelea mikoa kadhaa, naweza kusema nusu ya mikoa, ama nimebakisha michache kwenda kwa ziara maalum. Ila ziara ya Manyara imenishangaza. Sijawahi kwenda ziara nikafunguliwa shampeni, na hiyo sio mimi tu. Sisi tukirudi ofisini tunaandika ripoti ambayo tunaipeleka chama, tunapeleka kwenye serikali. Na hapa nataka niseme kuna changamoto za kiserikali tulikutana nazo katika kila sehemu. Zile zote tunaziandika, tunawapeleka kwenye kila wizara, tunawapelekea makatibu wakuu wa wizara. Watatujibu, wanatatua lini, wamejipangaje, na sisi tunafuatilia. Na tunazo changamoto nyingi, kwa muda naomba hizo tuzibebe sisi. Lakini tumezipata changamoto kote kule tulikokwenda, tunazo. Za barabara, za maji, wanyama waharibifu, sijui kitu, hizo tunazo. Hizo tunazichukua na tutazifikisha sehemu inayohusika. Na hayo maelekezo tulipatiwa na mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Tulipokuwa tukimpelekea ripoti hizi za ziara, akawa na kwa nini mnakaa nazo mpaka kwa ajili ya ripoti? Hizi kero zingekuwa zimeshatatuliwa. Kwa hiyo kila mnapokwenda mkikuta kero, pelekeni katika wizara husika. Kwa hiyo zile kero za kisekta tunazo hapa, nimeandikiwa kwa muda, sitaki hata kuzisema. Tunazibeba, tutazipeleka. Lakini nataka niwashukuru wana Manyara. Manyara mmetisha. Sio ziara ya katibu mkuu tu. Mimi naogopa hata hivi viklipu kwenda kuviona mabosi wangu. Sasa mbona huyu ingawa amenipangia wenyewe huko, hataona mimi nimependelewa. Mamangu ametoka jana Songwe, sijamuona kukata keki. Lakini makamu wangu ametoka jana Kilimanjaro, sijamuona kukata keki. Lakini mimi hapa Manyara, sasa nikawa najiuliza, jamani, hii ni send off, harusi, kitu gani leo? Maana tangu nakuja naona keki zimepangwa kwa mpangilio mzuri. Najiuliza kitu gani? Kwa kweli wana Manyara mnaekaeka. Sijawahi kuona mkutano ukakatishwa keki, ukafunguliwa champagne na watu wakagonga. Yaani ile ratiba tumeizoea kwenye harusi na send off. Tuseme nini sisi? Yaani mimi na ujumbe wangu, kwa kweli tunawaambia asanteni. Lakini haya yote tumeyashuhudia kwenu, na kuna vitu ambavyo tumevisoma mimi na hata wenzangu ulipowauliza. Wana Manyara ni wakarimu na wana upendo kweli kweli. Lakini pia wana utulivu. Tunaenda kwenye vikao vingi. Ukienda kwenye vikao ni vurugu.
Nasema watu vipi? Nyinyi ni watulivu. Tumekwenda kwenye mikutano, mimi nimekwenda mikutano yote imejaa watu wengi, lakini wametulia, wanakusikiliza. Jipigieni makofi. Kwa kweli, katibu wa CCM, naomba tupelekee salamu kwa mwenyekiti wetu wa CCM na mneki. Mnafanya kazi nzuri. Naomba mpeleke salamu za shukrani kwa RC wetu, anafanya kazi nzuri. Lakini madisi wote, nimeambiwa sehemu zote madisi wana mchango wao, wapigieni makofi mengi sana. Lakini wapelekeni salamu pia za dhati kabisa kwa madedi na madasi wote. Dasi, tunaomba upeleke salamu kwa madasi wenzako, tunajua kazi mnayoifanya, hongereni sana. Madisi, DC mwenye wilaya zake za serikali 2 na ya kichama 3,